In fulfillment of the requirements of Section 30, Subsection 1 of the County Governments Act as read together with Section 16, Subsection 1, Subsection C of the Assumption of the Office Governor Act, Your Honor, may I take this opportunity, if it pleases you, Your Lordship, to introduce the Deputy Governor Designate, His Excellency Honorable Dr. James Onijo Esami. If it pleases you, Excellency, your Lordship, may you take the seats. Makofi. Daktari James Onicho Gesame amechukua kiti chake. Presiding judge pia amechukua kiti chake. Majina yake ni Justice Rose Ougo. May I take this opportunity to call upon Alexship Lady Justice Rose Ougo, Presiding Judge, see High Court, to take a position and administer the honorable deputy governor. Naibu wa gavana mteule. I, James Onicho Kesami, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor of Nyamira County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office, and I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will. So help me God. Makofi jamani, makofi. Gavana huyu wetu tayari amekula kiapo, the oath of office, kwamba sasa yeye mera. Makofi anapoweka signature yake huyu Daktari James Onicho Gesami, na pia atatia sahihi kwenye certificate of inauguration kwamba siku hii ya leo ame... sasa pia anatia kidole, atatia kidole kwenye certificate ya EACC integrity oath. Makofi jamani, makofi. Wananchi tumshangilie Daktari Gesami. Mungu ambariki, Mungu amkinge, na zaidi ya yote ampe uwezo ili awe naibu gavana wetu, amsaidie kazi gavana wetu His Excellency Amos Kimome Nyaribo. Jaji wa siku ya leo, vile tumejulishwa hapo awali, ambaye amemkulisha kihapo huyu naibu wa gavana wetu, ni Justice Rose Ougo, the presiding judge, presiding resident judge, Kisii High Court. Sante sana. Mambo kama haya yanafanyika kinadra, lakini tunashukuru Mungu. Justice Rose Ougo, ambaye ni presiding judge Kisii High Court, ameandamana na Chief Magistrate Nyamira Law Courts Honorable Margaret Wambani Oditi. Pia amemwona hapa court clerk wetu Millicent Omahore. Kuna Patrick Okundi Arati, huyu ni senior, ni chief court administrator hapa Nyamira. Wasaidizi wetu hapa ni Madam Frida pamoja na Mr. Lindry, na mwingine ambaye namuona hapa mbele ni Mr. Willis. Hawa ni mawakili wetu kwenye county hii yetu Nyamira, kuhakikisha kwamba yale ambayo yanatiwa kidole yako sahihi kabisa.
Naomba tumpigie nduru kabisa ya kushukuru shughuli hii. Asante sana Mumbinya, ungenipa song kidogo hivi ningeshukuru Mumbinya mahali ulipo. Utamke kidogo tutumshukuru Mungu. Sawa sawa Mumbinya, ukae tayari. Ukae tayari kabisa nitakapokuita. Uporomoshe wimbo wa kienyeji kushukuru shughuli hii nzima. Wale waimbaji wetu wa kwasa kwasa mjiandae kabisa. Pia tutawaita kwa sababu shughuli sasa ndio hii, tushalika ukoko. Chairman wa shughuli hii nzima, Assumption Committee to Office, ni County Secretary wetu ambaye tena ni Head of Public Service, Mr. James Ntabo. Tunashukuru Mungu sana. Asante sana Judge, you can proceed please. Safari imekuwa mrefu, imekuwa na misukosuko, lakini alivyosema Mungu, lile alitaka liwe siku ya leo ndilo hili leo. Sote tuko mashahidi kwamba Daktari Mheshimiwa James Ondicho Gesami sasa rasmi ni naibu gavana wa jimbo hili letu ama gatuzi hili la Nyamira. Tunapenda kuwashukuru nyote kwa maombi. Tunawashukuru nyote, aswa uongozi wetu wa County Assembly, mawaziri wetu ambao wanafanya kazi chini ya gavana wetu Amos Kimome Nyaribo, ma chief officers wetu, mapasta na mapriests, wazee wa makanisa, viongozi wa kisiasa wa tabaka mbalimbali na wananchi kwa ujumla, kazi ambayo mmefanya. Bwana Yesu awabariki. Good morning. Good morning to you. Good morning watu wa Nyamira. Mko na mlangani, mko sawa? Sawa. Aya, asanteni. It's my great pleasure and honor first to congratulate you, Deputy Governor, and to present to you your oath of office, your certificate for this day, to now establish that you are the Deputy Governor of Nyamira County. I pray and hope that you will take to heart the words of the pastor, that you will be bold and courageous as you work together with His Excellency the Governor. Karibu. Asante sana, makofi tafadhali anapopatiwa cheti hicho. Sasa watachukua picha rasmi. Watasimama hapo chini wakiongozwa na chairman wa Assumption to Office ambaye ni County Secretary wetu and Head of Public Service. Hawa sasa ni magavana ambao Mungu amesema wataongoza gatuzi hili letu kwenda mbele. Tutaomba judge akuwe hapo. Judge wa siku ya leo, Justice Ross Ogo, presiding judge, yani presiding resident judge, Kisii High Court. County Commissioner wetu Amos Mariba, asante sana mzee wetu kwa kazi nzuri. Margaret Wombani ambaye ni chief magistrate wetu hapa Nyamira.